Hallelujah. Hallelujah. Mimi kingazangu zilikufa. My defense died off. Kingazangu zilikufa. My defense died. Ba uchungu wa rohoni kwa baba na mama. Because of vexation of the spirit. Wakudharau baba. By ins. Nikaona nimepata na kifua kikuu. I felt I had the TB. Na asthma. And asthma. Na magonjwa ya kasonde zalana. And different kind of diseases. Na chafu nyingi. And so many dirty things. Sababu ya uchungu wa rohoni. Because of bitterness of the heart. Na dhambi nyingi za stenda huko. And sin that I did. Siku moja nikacheza na mama mdogo. One day I danced with my auntie. Meupe. A very brown lady. Kwake na nyanya ni weupe watupu. And we are, they are so much brown. Hata kwetu sisi si weupe sana. We are not so much brown. Lakini kwa mamangu. But to my mother's side. Hallelujah. Hallelujah. Hata kwetu si kwamba ni tunaweusi mwingi hivyo. It doesn't mean that we are so much black in nature. Hallelujah. Hallelujah. Tumeenda disco siku moja. Disco. So we had gone out to have fun. Ni watoto wa mjomba hapo kwa mjiwa wake na mjomba huu. With our cousins around. Ni dhambi hiyo. That sin. Na pake na nyanya, pake na simbali. And my grandma's place wakawa, of work so far. Wameorganize disco. They had organized a kind of a party. Wamefunga boma. And they had tied around the village. Village. You give out 20 shillings and get it. Tuvijana wa mtaani. And we are very young men. Tukaenda. So we went. Tulipoingia kwa disco hilo. When you go to the disco. Tulipolipa pesa tukaingia. When you paid we got it. Na tulikuwa tumechelewa limeanza kitambo. And we were so late it had already begun. Kila mmoja anawaka ameshika. So one had held their partner. Tulipoingia humo. So when you got there. Wale wenzangu tayari wakashika kila mmoja wake. So everyone of my friend had got a partner. Na nyimbo za siku hizo. So during those days. Zilikuwa ni kulikuwa na wimbo umevuma siku hizo. There was a very good song by then. Unaitwa bumping. Called bumping. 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 Wakati enzi hizo. During that era. Kuna mchezo ulikuwa umevuma katika disco. There is kind of a play that was playing called bumping. Sasa mimi nikawa nimekosa. So I didn't have a partner. Na nikaona msichana mweupe na shangazi yangu namjua kabisa. So I saw my auntie, a very blonde lady. Dada yake mama. My mother's baba sister. Baba alikuwa na wake wawili. My wanyanya mdogo. My grandma's side. Baba alikuwa na wake wawili. My grandpa had two. Shangazi wa mama mdogo. So the wanyanya auntie mdogo. Of my grandma. Dada yake mama kabisa. That's a sister to my mom. Hata weupe wake ni kama mama kabisa. Even the brownness was na like my mom. Ninamfahamu ni shangazi yangu. And I knew that she's my auntie. Sasa yuko peke yake. So she was all alone. Maana vijana wengi wa pale ni ndugu zake. And so many young people there were his brothers. Ni watoto wake. And her children. Hajapata wa kucheza naye yuko peke yake. She had not got a partner to dance with. Amen. Amen. Sasa wenzangu wote wamepata wanacheza na wamepata. So all my friends had got their partners to dance. Waliogopa huyu. So they feared my aunt. Maana walijua ni shangazi yetu hapo kwa mji wetu. Because they knew that she is our aunt. Ni watoto wa baba mkubwa au baba mdogo. They are cousins and the sons of the aunt. Lakini wao wanaheshima juu ni shangazi yetu. But they respected because they knew that's the aunt. Shangazi wa Mazombo na Kalama. Mazombo's auntie and Kalama. Brother yangu mkubwa alikuwa anaitwa Kalama. My big brother was called Kalama. Sasa nikicheza na huyu ni shangazi yetu. So how do I play with my aunt? Ni watoto wa baba mkubwa kweli lakini wanamtambua ni shangazi yetu huyu. They knew that this is their aunt. Lakini mimi kwa sababu ninalana. But because I was cursed. Ya uchungu kwa baba na mama. Of bitterness to my mtu akiingia uchungu na wazazi. When you get to bitterness with your parents. Analama itamuandama, alana itamuandama. They have cursed that will follow them. Utafanya maneno kama wazimu. You will do things like a mad person. Ingie uli, watu wanaogopa kuingia utaingia. Where people fear to get in, you get in. Wale watu wanaogopa kuna maradhi wewe utaingia huko. Where people fear that there is sickness, you'll go. Una roho isiyojali. You have a spirit that doesn't care. Ili upate na maneno ya kufa. So that you get things to make you die. Mara mtu kanaye baba au mama kumbie nasema. One who insults the father and the mother. Kufa nafe. Let them die dead there. Mimi nikawa na laana ya kufa. And I had a curse of death. Nishangazi lakini ufahamu kaniondokea. My aunt was, she was my auntie but I didn't have the understanding. Wanaheri wameogopa nishangazi. And my friends had feared because she was the auntie. Mimi nikamwambia tucheze. But I told her let's dance. Akanambia wewe ni mwanangu. And she told me you're my child. Ah, kwani tutafanya nini? I said now what is going to happen? It's just a dance. Nikucheza tu. It's just dancing. Nikamshawishi paka kubali. So I really lured her until she accepted. Kamshawishi paka akubali. I lured her until she accepted. Na michezo ni bumping. And it was the bumping game. Bumping wajua maana yake? Do you know what bumping is? Ni kiuno. It's the west. Huyo angalie huko na huyo angalie huko. The loin is on this side and the other side. Then you hit it on the side. Mapigana na haya makalio haya. You mchezo ni haya makalio yanapigana. You keep on dancing with the back side. Mapigana makalio go. And you keep on hitting on the right and on the left. Go. Yes.
Mimi ninge katika kiuno miaka hii yote. My loin could be cut because of that. Nilipata na magonjwa ya kaswende. I got very serious diseases. Usifikiri magonjwa yanakuja kwa sababu ya matendo tu. Don't think that diseases come because of actions. Kilisema, Yesu alisema. Jesus said. Imeandikwa msizini. It says that lakini mtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshatenda. But one who looks at a woman lustfully, you have already done the sin. Nilipata na magonjwa. I got diseases. Mungu alinisaidia kwa Mungu wa baba missionary. But God saved me in this God of our founder and our founder. Kama si ufunuo huu. If it's not this revelation. Niliojaliwa kuja hapa. That I was enabled to come here. Ndio nilikuwa nikaona watu kule kwetu. That's why I used to see people at our home. Wanatembea hivi. Walking in a crooked na manner. Nini? And I asked them what's wrong. Ah, yule unajua. You know. Zamani hizo. During that time. Alishikwa na meso na mama mdogo. I was caught with my aunt. Mana zamani hizo. Because during that time. Ilikuwa mtu ukishikwa na ugonjwa. When one you get a disease. Na umepewa madawa yote hukupona. And you've been given all kind of drugs and you're na not well. Na mizizi yote haikukuponya. And all herbs have not been ni kuhara tu, kuhara tu. You keep on diarrhea-ing. Kuhara huku. And all this running. Kuharisha huku. Kuharisha huku. And all this diarrhea. Ambako wazee wamejaribu kila mizizi. That elders have tried all herbs. Na kila majani ya yakuwa unywe upone. And all kind of herbs for you to na be kila well. Vidonge vya kuwa uponye. And all upone. Drugs for you to be okay. Huku, uponi. And you are not healed. Zamani wazee walikuwa wanaenda njama. By then the elders used to go for a meeting. Mujukuu huyu ambaye tumejaribu kila njia tujuawe na ponya mtu. This grandchild that we've tried all means for her to be well. Mukaza mwana huyu. This in-law. Au mwana huyu. Or this child. Ambaye homa hili. That this. Au dhaifu huu. Or this tribulation. Tumejaribu kila mzizi. We have tried all kind of herbs. Na kila majani ya ponyayo mtu. And all the leaves that can lakini help one. Bado anaendelea. But they are still sick. Na kila kidongo tumejaribu yeye anaendelea. And every kind of medicine we've tried but it's still going on. Babu Charo eh. Then Charo. Na babu Kadama. And Kadam. And then njama na huyu. You have to go for a meeting. Hata zamani walikuwa wanajua kuna dhambi. And long time ago they knew that zamani wazee wetu walikuwa wanajua kuna dhambi ya mauti. Our elders knew that there is a curse. Umezini kote. You have gone for adultery. Lakini hata mana washangazi. But even your aunties. Hata ndugu yako. Even your brother. Hata mana wa mjomba. Or your cousin. Wanajua hiyo. They know that. Hiyo. That. Ni dhambi ya mauti. It's a disease of death. Homa lijalo. When sickness comes upon you. Mtu akabambanya na kidonge atapona. And they'll go for medicine and be healed. Na homa lijalo. And when sickness comes. Mtu akabambanya na mizizi atapona. They'll go for herbs and be well. Lakini kama ni dhambi ya mauti. But if it's sin of death. Wanajua mizizi hautafanya kitu. They know that herbs will not work. Wataenda njama. And they'll go for a meeting. Na huyu mtu. About this na huyu mkasamana and this in-law wamuulize and ask them ndeni mkae naye chemba mumuulize go and sit with him wewe mkasamana wewe you na wewe mwana wetu wewe or our child tumejaribu kila njia we have tried all means iponyayo mtu that heals one na wewe waendelea and you're still not well tuambie kweli tell us the truth tuambie kweli tell us the truth mbona ufe why should you die mbona ufe mkasamana why should you die mbona ufe mwana wetu why should you die our child mbona ufe mjukuu wetu why should you die our grandchild mbona ufe mwana wetu why should you die our child na uzima uko and wellness is still there je moyo ulikudanganya siku moja does it mean your heart deceived you one day ni moyo si wewe ni moyo it's your heart it's not you it's the heart basi mbona ufe na ni moyo si wewe then why should you die and it's the heart wana uzungumuzi wa kuwa and they talk in such a way hata uone si mimi ni moyo and you feel that it's really the heart useme ile kweli let me just say the truth na Yesu alisema and Jesus said watakase kwa ile kweli cleanse them in the truth maneno yangu ndio kweli my word is true wakawana njia ya kuiga njia ya kusamehewa dhambi and they had a way to be forgiven of sin ni moyo mkazamana si wewe it's the heart not you kama ulidanganyika hapa mjini if you are deceived here na shemegi yako by your in-law na mwana wa mume mkubwa or the other family member au kama ulidanganyika na mtu wa familia or you are deceived with a family member ni si wewe si wewe si wewe it's not truly you ni moyo ulikudanganya it's the heart that deceived you basi mbona ufe kwa sababu ya moyo then why should you die because of the heart
Hata uone kweli ni moyo si mimi. Then you feel truly it's the heart, it's Anasema not me. Kweli, si. That's very true. Eh, ni moyo kumbe yeah, si mimi. It's truly the heart Basi and not me. Nife. Then why should Ile I? Aibu inamuondokea. Then the shyness goes away. Anasema ni kweli moyo ulinidanganya. And they say it's truly the heart that deceived me. Kule shambani mwaka juzi. Or at the farm the other year. Siku ile kulinyesha mvua nyingi. The day that it really rained a lot. Ah, tukawa tuko ndani ya kile kibanda cha kujificha. Then we were in a small kiosk. Na shemegi. With my yes. Anazungumza kweli. And they speak the truth. Aya, pole sana. Then they say we are truly sorry. Pole. Sorry. Aya, asante sana. Okay, thank you so much. Unaona sasa umepona sasa. And then you'll see you'll be okay. Moyo unakudanganya ufe kwa nini? The heart is deceiving you. Lakini wanajua amesema kweli. But they know that they have said the truth. By their mouth. Amenena kweli. They have spoken the truth. Ametimiza la Mungu. They have done that. Ijapo hawajui Biblia. Even though they don't know the Bible. But by the way. Wametimiza la Mungu. They have done what's godly. Wametimiza la Mungu. And they have done what's godly. Ungameni dhambi zenu. Confess your sin. Nini kwa nini? One to another. Hallelujah. Hallelujah. Wanakuja pamoja tena wazee. And then the elders come together chamber. And sit. Uh-huh. Amesemaje? Yeah. Okay, what did they say? Maneno yalikoseka. Okay, something went wrong. Babu Charwe. Charo. Maneno yalikoseka. Something went wrong. Kaza mwana huyu. This in-law. Mjukuu huyu. This grandperson. Aya na mke wako mdogo. Mke wako mdogo yule. Your younger wife. Mariamu yule. Mary. Maneno yalikoseka. Something went. Amba wewe uliwatuma shambani siku fulani siku. You sent them to the farm one day. Maana wazee walikuwa wanaoa watoto wadogo wadogo. Because the elders used to marry very young girls. Wanacheza na wanawe. And they dance with their children. Amen. Amen. Sasa tufanyeje? So what should we do? Sasa ni kondoo basi amba. Kondoo itafutwa. We have to look for a ram. Tuitoboe. So that we slay it. Ilikuwa kondoo yatafutwa. Kondoo yenyewe ya kutembea basi. They go look for a ram. Inatafutwa itobolewe. They seek so that they slay it. Inatafutwa. They na ili itafutwe. So for it to go look for and get it. Wanaketishwa mkekani wote wawili. They all sit on a mat, both of them. Hata umat mtaa wote wajue. And the whole village. Mama kumbe rimba. So rimba. Na mama mdogo. And the aunt. Kumbe walifanya maneno hata watoto wadogo wajue. Even the young children will know. Maana walikuwa wajui wawili wawili. Because they did not two by two. Na wana sijui wanabandikwa miguu pamoja sijui wanafanywaje. Then the legs are crossed together. Eh wanafanyaje wewe? Simama wanafanyaje? Hata duruma yako. Wanafanyaje wanaweka miguu hivi? So the legs are crossed over together. Uh-huh. Okay. Paka mtaa wote ujue. Until the whole village knows. Alafu inatobolewa kondoo. Then they slay the ram. Wanaiga njia ya Yesu aliyesulubiwa msalabani. They go in the way of the crucifixion of God. Jesus, sorry. Na leo kwa Mungu. So today with God. Ni wawili wawili. Tena mnaona aibu. It's two by two. Hallelujah. Hallelujah. Na kweli mtu atapona. And truly one will be healed. By imani yao mtu alikuwa anapona. By their faith someone is healed. Akitobolewa kondoo mtu anapona. Once the ram is slain one is healed. Hawajui njia ya kweli ni Yesu Kristo. They didn't know their way is the Lord. Lakini kwa njia yao. But by their way. Wanatimiza la Mungu. They are fulfilling. By imani yao. By their faith. Mtu anapona kweli. One is truly healed. Kinga zinarudi kuwa hai. And the defense comes alive. Roho and the spirit of God comes. Hallelujah. Hallelujah.